labda integrity nasema hivi, eh? Integrity. That way mtu wangu kinotizumuzi watu product kwa market, recall your product, brother. Sawa, even if nyoto wanafanya majuu. Na kitu ni bamba ni ati mazee saa hii venye tumefikia Kenya, kuna raia pia imeanza kuona, hiyo story ina make sense. Buddha, here is a word from our sponsors. Je, umewahi itisha pizza ukapewa shapo na toppings za madodo? Je, umewahi somea masters ukajipata umerogo na kasa tefiki? Je, umewahi itisha kuku ukatunukiwa na mayai eti zote ni za familia moja? Pole sana dugu, usiteseke tena. Noti 7 Invesco iko hapa kukusoni. Kama uko na maligushi, isio kuridhisha roho, tulete, nasi tutakurudishia na 7th phone, yani Noti 7. Noti 7 Invesco Company, for all your substandard goods exchange program services.